linalokabiliana na janga la utumizi wa dawa ambazo zimepigwa marufuku ulimwenguni WADA limeafikiana na serikali ya Kenya kurekebisha sheria ambayo iliyopitishwa kupiga vita janga hilo humu nchini. Kwenye mkutano ambao uliwaleta pamoja maafisa wa serikali ya Kenya pamoja na maafisa wa shirikisho la WADA, iliafikiwa kuwa vipengee vyenye utata vitarekebishwa. Hatua hii imechukuliwa siku chache tu baada ya shirikisho hilo kusema kuwa Kenya haijazingatia mikakati ambayo iliwekwa ili kupiga vita dawa za kusisimua misuli.